Can I call? Hello, hello, baby. Hi, darling. Morning. Please enter the number you wish to call. And hello? Then press the pound key. Mimi nikuwa na kuomba hivi. Amesha kata simu wacha kuomba. Please enter the number you wish to call. And then sasa, press the Titus. Pound key. Titus. Mimi kukunywa pombe nilikuwa na kukunywa pombe. Ndio maana nikunywa pombe. Huyu bibi nilimpata alikuwa anafanya kwa pam. Alafu mimi nikamtongoza, nikamchukua, nikamleta kwa pomba. Akaacha na yeye akasema ah, mimi kwa hata mambo ya pombe nitakuwa nakunywa tu kidogo, sitakuwa nakunywa mingi. Unaona? Sasa yeye ndio achangia mambo ya kunywa hiyo. Mimi hata mimi sikukua nakunywa pombe, lakini yeye akanifanya paka nikaanza nini? Kunywa pombe. Ulimtoa kwa bar? Eh, nilimtoa kwa bar. Sasa unajua kama mtu ametoka mahali penye brewery siko anatengeneza pombe anauza pombe hapo. Lazima paka atakamata kidogo. Sasa akikamata unakunywa, unajua mmoja akikamata pombe kidogo. Unajua akikamata pombe usiku kama wewe utakunywa na mnalala naye kwa blanket moja. Sio pombe itakuwa inanukia kwa malazi. Sasa inabidi wewe pia ukunywe. Mwisho tafadhali, yawe matamu tafadhali. Maneno ya Malindi matamu. Pedro. Yes. Mimi bado napenda jua. Hata nimekupenda jago. Unajua ile jambo nilifanyia kutoa mapacha si rahisi. Si rahisi najua, lakini wewe sikuelewi mimi. Mimi na hiyo naudi niletee hawa watipe ni waone kabisa. Yes, kama unanipenda pia mimi nakupenda sana. Sana sana. Wampenda kama nini? Ni Gidi na Ghost ya asubuhi. Yes, ni Gidi na Ghost asubuhi hapa. Ndio hiyo sasa dadi. Unatembea ama umesimama? Ninatembea sasa, wacha nimesimama dadi. Nataka usimame utulie ili tuongee vizuri, Sawa dadi. Ulikosana na mke wako lini? Mwezi wa saba. Mwezi wa saba? Julai. Julai, mwaka huu? Mwaka huu. Mulikosania nini? Makosa mahali ilitokea. Mimi nilikuwa mahali kwa kikao, mahali wazee wanakula hivi viti yao hii. Alafu kuna mrembo alikuwa hapo. Sasa mimi nilikuwa na motorbike. Sasa zingine hii mrembo anaweza niambie kuja nikutume mahali. Namubeba nampeleka mahali kama tauni Kitale. Kurudi, nikisharudi mke wangu amekuwa tu tofauti kwa nyumba, anaanza kuanza kusema yeye unabeba ya suju sukari. Sasa nilikuwa na kupatia nafasi uambie mke wako nampenda kama sukari, sasa hivi unataka ngome ya sukari. Wewe Kiplagat pia unaniangusha ndugu yangu bana, umeniangusha kidogo suju wa malizie. Kwambi unaona huyu mwanamke bila anaelesha hizo vitu ati naendanga kurara na bibi na huyo bibi wa brata yangu. Mimi si chai dara na huyu mwanamke. Wacha nikwambie mbele ya Mungu, na hiyo bila anaongea hata Mungu atamurani vibaya sana. Wacha nikwambie, mimi ni mtoto mdogo bila niko hivi. Hata niko na pipi. Wakati niliingia kwake, hata alianza kuambia bibi nini, akaanza kuambia ati mzee wake ati hata namtaka. Sasa nitaanza mtaka aje na niko na pipi. I'm going to go to the house. Mimi waya nikwambia mimi sitaki mambo. Ulikuja na nini hapa na Akuru? Niwekee ile ngoma ya nani? Ya Jimero disuka sukari. Sukari yule nani? Ngoma ya Zuchu ama gani? Jimero. J-Melod diyo ni gaya sukari, inaitwa sukari. Kuna hiyo Gidi ni ya Zuchu. Ni ya Zuchu. Aya. Jiji. Ni kama amekunywa chai na ndizi asubuhi hivi. Hawa na kisirani hawa. Wanapendana, warudiane hawa, waache mchezo. Wacha hii melody.
Mimi najua sukari ni ngoma ya Zuchu. Hii ngine ambayo nazungumzia Jay Melody. Unless kama kuna shabiki anaijua na mimi sijui. Hebu nitumie SMS niweze kuitafuta. Nyege. Nyege kweli. Hii unga ni ya nyege. Ukitaka kujua hii unga ni ya nyege. Nilipiga ugali, nikapea puzi kaoni. Puzi imejindi kipiga tuune usiku mzima. Puzi. Inajinda ikipiga kiuno kiuno kiuno. Puzi. Tunaambia Ruto, hii unga umeleta ni ya kuzimamisha mboro za ndovu. Sisi hatutaki. Hata usipiga mpaka five bob, tunaenda barabara. Sisi hatukuambia umanga fu. 3, 2, 1. Mtoto ambaye ni firstborn. Kama wewe ni firstborn kama mimi, you have big trouble because everything is fighting you. Kumbuka you are the one that made your mother kuwa mzazi. Wewe ndio ulifanya mama yako akaitwa mama, wewe ndio ulifanya baba yako akaitwa baba. So unapingwangwa na kila kitu. Actually firstborns are assistant parents. Every problem iko kwa hiyo firstborn. And that's why mostly firstborn akiwa akifumbuliwa na shetani kidogo, the other family members will never be okay.